Cheza Lotto Moto. Jina yangu ni Shadrack Koech kutoka Nakuru County, eneo ya Keringe. Nilicheza Lotto Moto, nikapigiwa simu niende ni choose nini box. Nilifika salama, akanilisha vizuri. Sasa niko fit sai. Sasa nimecheza game ya Lotto Moto, nimefanikiwa, nimetoa nini box, nikapata zawadi yangu iko hapo. Sasa muendelee kucheza Lotto Moto, alafu nyinyi mkuje mcheze hata nyinyi huko. Ukiwa member ni rahisi kufika kwenye jukwaa hili ili kujaribu mchezo wetu wa Lotto Moto Show. Na pia kama member unajipa nafasi rahisi ya kuingia kwenye promotion zetu zinazokupa nafasi ya kujishindia chapa na zawadi kibao kama TV, friji, pikipiki, mashamba na pia magari. Kuwa member ni *570# option 1. Tushinde kama members.